8 million ndio hizo nilitransfer kwa account. Mnaiona vizuri? And then pesa tulitumia hizo ndio tulithdraw. Si mnaona vizuri hapo? Alafu pesa imebaki kwa bank ndio hiyo hapo. So watu accountability ndio hiyo nimemaliza. Hapa sisi kwetu yetu tulikuwa tuko yenye sisi tulitumia ni 1.760 na hapa ni 1.760268. Hapa tulikosea tu ni shilingi 100 ndio tujue tuli account ilienda wapi. Sinafaa actually si tuongee, so ili mnaona eh. So ni hizo tu peke yake. So everything ndio hizo ziko hapo. Pesa ziko locked kwa account ya Shosho na Shosho ndio anajua hizo vitu zingine zote. So everything else iko underneath. The only thing I'm trying to do is to create a trust fund account for Shosho. Alafu pesa ikae pale. But now Shosho Uka amepewa notice, so we need to be fast. Uka amepewa notice. After nimemaliza clear deni huko tena akapewa notice anafaa kuhama by mwezi wa 5 anafaa kuwa ametoroka huko, anaambiwa anafaa kuwa ametoka huko. So guys, that was it for me. I really want to appreciate each and every person, the sleepless nights zenye nilikuwa na sacrifice hapa. Nilikuwa na push paybill hata ifike, nilikuwa natamani ifike 10 million ama 9 million, but I had a reason as why nilikuwa nafanya hivyo.